na watu yangu tuingie kwa serikali. Juzi nilikuwa nasikia wengine wanaomba mtu wa mpizani siji kaunti, wanaomba daraja. Nikasema wewe kweli umeenda university Kenya, unauliza mtu wa upinzani na kupatia kaunti? Mheshimiwa Ruto ana wabunge wengi, ana senators wengi. The right person to ask is ndio huyo. Kwa hivyo we forgive you for going astray, lakini tukae na his exercise. Asanteni sana, Mungu awabariki.